Na ikiwa wataka nyumba yako asiingie shetani wala jini, au wataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidishe baraka katika nyumba yako, na vile vile azidishe neema katika nyumba ile, na akuzidishie pato lako, mali yako, wala yasije madhara katika nyumba ile, au wataka duka lako Allah Subhanahu wa Ta'ala alibariki na alizidishe katika faida yake, na Allah ahifadhi biashara kama ile kutokana na macho ya mahasidi na madhalimu, basi chukua karatasi nyeupe na uandike bismillahir rahmanir rahim mara 35, na kisha ubandike karatasi kama ile katika mlango wa nyumba, ama kwenye ukuta, ama mlango wa duka au ukuta ndani ya duka, basi utaona siri na ajabu katika fadla na baraka za bismillahir rahmanir rahim. Na ikiwa una shamba lako ambalo umepanda mimea, umepanda vyakula, watarajia mavuno mazuri, ikiwa unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutilie baraka katika makulima kama yale, na upate mavuno mengi, mazao yake ya mazuri, basi chukua karatasi nyeupe na uandike bismillahir rahmanir rahim mara 101, halafu karatasi ile unaikunja vizuri, halafu unaizika katika shamba lile. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta baraka lile shamba, mavuno yake yatakuwa mazuri, na atalinda lile shamba lako na balaa na maafa kutokana na wanyama ambao ni waharibifu, na utaona maajabu katika mavuno kama yale. Na haya yameshajaribiwa na waliojaribu wakaona matokeo yake ni ya kufurahisha, walillahi alhamd. Kama ni mvuvi wa samaki, kila unapokwenda kuvua samaki unapata samaki kidogo, na unaona kana kwamba hii kazi haina faida kwako, bali ni kupoteza wakati wako, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala abadilishe hali kama hiyo na abariki katika shughuli yako kama hii ya uvuvi, basi chukua shaba, halafu uchonge katika shaba ile bismillahir rahmanir rahim mara 3. Kisha ukisha kuichonga, ukisha kuandika bismillahir rahmanir rahim mara 3 katika ile shaba, ikunje ile shaba na uifunge kama ni mshipi kwenye mshipi wa kuvulia samaki, ama ndoana pale karibu na ndoana, ama kama unatumia nyavu, basi unaifunga katika ile nyavu. Basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atawaleta samaki katika mshipi kama ule, ama ndoana kama ile, au kwenye nyavu kama ile, na samaki watajaa, watabarikiwa katika nyavu kama ile, na utaona neema na siri ya hii bismillah aloweka katika maajabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kubariki kazi kama hiyo. Na haya vile vile yamefanywa na waliofanya, wameona natija yake mzuri, walillahi alhamd. Na yule ambaye yeye ni mgonjwa, amejaribu kujitibu kwa kila namna kutokana na maradhi kama yale, na mpaka amekata tamaa kwamba anaweza asitibike tena kwa maradhi kama yale, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha njia ya kuweza kujitibu maradhi kama hayo kupitia kwa Qur'ani, yani kupitia kwa bismillahir rahmanir rahim.
Kwa hivyo anayetaka kujitibu na maradhi yoyote ambayo kwamba msibu, basi aandike lafdhal jalala, yani jina la Allah, aandike hiyo Allah mara 66 kwenye karatasi kwa wino wa zafaran, kisha achukue maji atie ndani ya glasi ambayo kwamba ni safi, halafu aweke hiyo karatasi ndani ya maji mpaka isafishike, mpaka maandishi yote yafutike, yachanganyike na maji, kisha ampatie yule mgonjwa maji kama yale. Basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa baraka ya bismillahir rahmanir rahim, mgonjwa kama yule ataweza kupona kwa maradhi kama yale. Kadhalika haya wameajaribu mabwana wakubwa katika maulama na miona asrari zake, walillahi alhamd. Kama wataka Allah subhanahu wa ta'ala akulinde kutokamana na udhalimu na unyonge wa kiongozi ambaye ni jeuri, anadhulumu watu, ananyang'anya haki za watu, anatusi watu, basi ukitaka kujilinda na mtu kama huyo, chukua karatasi nyeupe na uandike lafdhal jalala arrahman, uandike jina la Mwenyezi Mungu arrahman. Ukishamaliza kuandika arrahman, utalisoma hilo jina arrahman mara 150, na kila unaposoma jina moja unapuliza katika ile karatasi arrahman, unapuliza, alafu ile karatasi utaichukua na ukunje vizuri na uhifadhi ndani ya kipoti chako. Basi utakapokwenda au kama umeitwa mtu taka kudhulumu kwa namna yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda na shari ya kila yule ambaye kwamba amekusudia kukufanyia ubaya wewe. Na haya yote mabwana wakubwa waliyafanya na wakaona natija yake ni ya kufurahisha, walillahi alhamdu. Na sisi pia tumependa hizi fawaid ziwaenee watu wote ambao wangependa pia kufaidika na kujenga yakini kwamba mwenye kufanya ni Allah subhanahu wa ta'ala, na hizi zote ni asbabu.